au kama miongoni mwenu kuna mtu ana pikipiki ameweka ile excess kubwa ile ya gari ile, aende akatoe haraka. Hatutaki kudisturb wananchi wengine. Watu wanatembea barabarani lakini wana maradhi tofauti. Unapowasha ile pikipiki kwa sauti kubwa inaweza ikasababisha kifo kwa watu wenye mapresha na magonjwa mengine. Kwa hiyo hiyo mkaambizane, kama kuna mtu ana hiyo excess kubwa kwenye pikipiki yake aende akaitoe haraka sana. Lakini waendesha pikipiki, kuna mtindo ambao mmeuanzisha. Pikipiki nyingi hapa mjini hazina side mirror. Pikipiki nyingi hapa mjini hazina side mirror. Nijaribu kufanya utafiti, kwa nini mnang'oa vile vioo? Wanasema pikipiki inaonekana ya kizee. Eh? Sasa mtengenezaji wa pikipiki ana maana kubwa sana alipoweka side mirror. Unapoendesha maana yake unakuwa na uwezo wa kuona chombo kinachokuja nyuma yako. Sasa wewe side mirror umeng'oa, utawezaje kumuona anayekuja nyuma yako ili uweze kuchukua tahadhari? Sasa kama mpo hapa na pia mkawafikishie na ujumbe wenzenu, pikipiki zote tunataka ziwe na side mirror. Kuendesha pikipiki ikiwa umeng'oa vile vioo ni kosa, maanake unaendesha pikipiki mbovu, na sisi hatutakuacha, tutakukamata. Ukiachia side mirror, waendesha pikipiki mmeng'oa dashboard. Pikipiki ile ina dashboard inayoonyesha speed limit wakati unatembea. Lakini bodaboda wengi wameng'oa dashboard kwenye pikipiki zao. Ukiwauliza hawana sababu ya msingi. Na hiyo imekuwa ni chanzo kikuu cha ajali. Kwa hiyo mkapeane taarifa hizi. Pikipiki zote ambazo hazina dashboard ziwekwe haraka. Na kama nyinyi za kwenu hazina, mkaweke haraka. Tutafanya msako mkali sana. Sasa hivi tunaendelea nao, lakini tutaongeza speed. Tukikukamata umeng'oa side mirror, umeng'oa zile dashboard, lazima tukuadhibu kwa mujibu wa sheria zilizopo. Sawa sawa ndugu zangu? Haya. Kuendesha pikipiki yako kama haina bima ni kosa kwa mujibu wa sheria. Wengi hapa tunamiliki pikipiki pamoja na bajaji, lakini nyingi hazina bima. Kutokuwa na bima ni kosa, maanake unakwepa ushuru. Sasa sisi tutakukamata. Msako unaendelea. Hatupendi sana kukamatana, lakini ikibidi inabidi tufanye hivyo. Nenda kasajili pikipiki yako, hakikisha ina bima. Bajaji yako hakikisha ina bima. Sawa sawa. Lakini pia leseni ya usafirishaji. Nyinyi ni maafisa usafirishaji. Wengi pikipiki zenu zinabeba abiria lakini hazina LATRA. Ukiuliza hakuna sababu ya msingi. Kabla hujabeba abiria kwenye pikipiki yako, hakikisha imesajiliwa kama chombo cha kubebea abiria. Nenda LATRA, watakusajili pikipiki yako, inakuwa kamili, unaingia barabarani, unabeba abiria, unafanya kazi yako kwa mujibu wa kufuata taratibu. Sawa sawa. Kwa upande wa bajaji, tumekuwa tukipata changamoto sana kwa bajaji. Bajaji nyingi zina mtindo wa kufanya U-turn. Utakuta imetoka hapo railway station inaenda kule roundabout Masamaki. Ghafla tu amekutana na abiria upande wa pili, anageuza bila ya kuchukua tahadhari. Hiyo ni kosa. Kama unataka kugeuza hatukatai, lakini nenda mpaka kule mwisho kwenye roundabout. Kageukie kule, rudi. Lakini sio kupiga U-turn katikati ya barabara. Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa na ajali nyingi zinatokea kwa mtindo huo. Lakini pia waendesha bajaji. Bajaji ile imetengenezwa kwa ajili ya kubeba abiria wangapi mwenyekiti? Watatu. Watatu. Lakini utakuta bajaji moja ina watu zaidi ya watano au sita. Siku moja nilikuwa nafanya operation. Nikakamata bajaji moja imebeba abiria kumi. Huwezi kuamini. Unaweza ukajiuliza wamekaaje abiria kumi?
Hawa abiria kumi walikuwa ni watoto wa shule. Yaani yule jamaa amechukua wale watoto wadogodogo wale wa shule, amewajaza kwenye ile bajaji kumi. Sasa just imagine, ikipata dharura ile bajaji ikapinduka, ni maafa yaliyoje. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza na kuwanasihi waendesha bajaji, beba abiria kutokana na uwezo wa chombo, kutokana na taratibu zilizopo, na sio kujaza abiria kinyume na utaratibu. Sawa sawa. Haya, tunaendelea. Waendesha pikipiki na waendesha bajaji, ikifika mida ya usiku, mna mtindo baadhi yenu wa kufanya vitendo vya uhalifu. Kuna kesi nyingi sana zinafunguliwa pale kituoni. Yaani wewe unambeba abiria, badala ya kumfikisha anakohitaji unamuibia. Watu wanaporwa simu zao, watu wanaporwa pochi zao zenye fedha, lakini imefikia hatua mpaka wengine wanabakwa. Wanaofanya hivyo ni nyinyi miongoni mwenu, sio wote. Sasa nyinyi hapa ni wawakilishi, mpeleke ujumbe kwa wenzenu, vitendo vya uhalifu ni marufuku. Mnachafua taswira na jina zuri mlilopewa la uofisa usafirishaji. Wachache ambao mnafanya kazi kwa kufuata taratibu, mnachafuliwa na wenzenu ambao wanafanya vitendo vya uhalifu. Watu wanalalamika, wanaibiwa pochi, wanaibiwa simu, wengine wanabakwa. Mpeleke taarifa hizi kwa wenzenu, mpeleke taarifa hizi kwa wenzenu. Lakini tunataka waendesha pikipiki muwe na vijiwe maalum vinavyotambulika, muwe na vijiwe maalum vinavyotambulika, na kila kijiwe kiwe na kiongozi, mwenyekiti, katibu. Jana nilikuwa pale soko Marungu jioni, nimeona wale wamejitahidi kidogo, wamevaa sare. Mwenyekiti wa soko Marungu yupo? Wamejitahidi, nimepita pale jioni. Nimekuta wamevaa sare, vizibao vile vyekundu, na wameviandika bodaboda soko Marungu. Ile ndio tunahitaji. Wengine wote muige mfano ule. Hiyo inakuwa ni rahisi watu kukutambua kwamba huyu ni bodaboda halali. Sawa sawa, eh? Na kijiwe chake ni kijiwe fulani. Mtu akifanywa uhalifu, anapokuja kutoa taarifa, atatuambia nilipanda pikipiki kwenye kijiwe fulani. Sawa sawa? Yes. Lakini pia mtambuane. Kuna watu wanajiingiza tu kwenye vijiwe huko, amekuja tu from nowhere, na nyinyi mnamkaribisha, kumbe ndio mhalifu. Lazima mtambuane kwenye vijiwe vyenu. Mmenielewa ndugu zangu? Lengo letu sio kuwaharasi waendesha pikipiki na waendesha bajaji, lakini tunataka mfate taratibu, lakini pia kazi yenu iendelee kuheshimika. La mwisho, waendesha pikipiki na waendesha bajaji, baadhi yao pleti namba halali za vyombo hivyo mmeziondoa, badala yake mmeweka namba za kuchora. Yaani utakuta bajaji au pikipiki mtu ameandika jina lake. Sawa, eh? Mtu ameandika jina lake kwenye ile plate number, badala ya MC234 AKZ mfano, ameandika pale jina lake, au ameweka ujumbe anaujua yeye kwenye eneo la plate number. Hii ni kosa kisheria. Hiyo ni kosa kisheria.
Tumekuwa na msako huko mtaani, nafikiri mnajua. Tunaendelea kuwakamata wote ambao wameweka majina au wameandika vitu wanavyojua wao kwenye eneo la plate number kwenye vyombo vyao vya usafirishaji. Na tukamata, adhabu inakuwa kali sana kwa mujibu wa sheria zilizopo. Kwa hiyo nyinyi muwe mabalozi wazuri kuwafikishia ujumbe na wenzenu. Ukiona mwenzio ameandika jina kwenye plate number badala ya namba halisi ya chombo, mwambie hii ni kosa. Fanya utaratibu wa kupata namba. Kama namba imepotea, kuna utaratibu. Namba si zinapotea kwa bahati mbaya? Kuna utaratibu. Njoo pale polisi, tutakupatia loss report ambayo ni hatua ya awali. Baadaye unakwenda kwa wenzetu TRI kule kwa ajili ya kufanyiwa utaratibu wa kupata plate namba yako iliyopotea. Sawa sawa? Mbona mwitiki? Sawa. Haya, baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza. Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.